Pia ningetaka kuchukua hii jukumu kushukuru Mheshimiwa Rais ambaye ndiye party leader wa UDA pamoja na deputy wake ambaye ndiye deputy party leader wa UDA. Leo ameweza kuketi kikao kule State House pamoja na executive committee ya chama na nikateuliwa kama chairman wa chama ya UDA, national chairman. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru kwa sababu hii ni honor kwangu kama kiongozi, kwa watu wa Embu County, kwa sababu hatujawahi pata chairman wa ruling party katika Embu County tangu siasa zianze za multi-party. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kutupatia hiyo nafasi, na pia ni heshima kwa viongozi na wamama wote katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais nitafanya kazi, nitahakikisha nimepeperusha bendera ya chama kila mahali, ndio chama iweze kupata nguvu na tuweze kutimiza yale maneno tuliahidi wananchi wa Kenya kila mahali. Na nashukuru sana kwa sababu najua pia watu wa Embu wamefurahika. Na mutina kena, asanti sana. Thank you very much. Jina, mimi naitwa Frederick Njue Nyaga, ama Randrod. Mimi leo tumepokea habari ya kwamba kumekuwa na changes pale kwa chama ya UDA, na ningetaka kumshukuru Rais who is our party leader wa UDA na naibu wake ule ambaye ni deputy party leader bwana Rigathi Gachagua kwa hizo changes ambazo wamefanya. Ningetaka kufahamisha wa Kenya, si ati kuna mtu ametolewa kazi, lakini hao wengine kuna zile duties wamekuwa nazo. Kama huyu mudhama ameingia Parliamentary Service Commission, na yule mwingine tunajua ni Senator Veronica. Kwa hivyo mimi ningetaka kushukuru Rais kwa sababu wakati tulikuwa tunasunguka hii Kenya, alisema ya kwamba uongozi wake almost 50% itakuwa ya wamama. Tunashukuru kwa kupea Madam Cecily Mbarire ambaye amekuwa na uzoefu katika siasa. Tumejua amekuwa pale bunge for over 20 years. Sasa amekuwa governor nao ataenda 5 years. Kwa hivyo ni mama ambaye ako na experience kubwa kwa mambo ya chama. Kwa hivyo ningetaka kushukuru Rais kwa hiyo position ambayo amempa, na ningetaka kuhimiza Wakenya wote mahali walipo ya kwamba chama ni UDA, wale wajiregister waendelee kuregister kwa sababu tunaanza utakuwa na uchaguzi mwezi wa 6. Kwa hivyo registration zinaanza kutoka tarehe 1. Kama unataka kuwa kiongozi wa UDA at county level, at ward level, at constituency level, watu waendelee kuregister na itaanza hivi karibuni. Ya mwisho ningependa kusema watu waeke amani na kukue na ile nidhamu ya chama. Tumeona chama zingine zinaanza zinaisha, lakini tunaona tukiwa na Mheshimiwa Rais, hii chama ya UDA haitakuwa chama ya kuisha after 5 years, itakuwa chama ambayo itaishi milele na milele. Kwa hivyo mimi ningetaka kucongratulate kwa Cecily na wale viongozi wote, hata Secretary General bwana Marara na wale wengine ambao wamechaguliwa. Tuendelee kufanyia UDA kazi, na tunajua by 2027 UDA itaendelea kuform serikali ambayo inakuja. Asante.